Mfaham Kanali Mamadu Mustafa Ndala, mwanajeshi mahiri aliongoza mapambano dhidi ya kikundi cha kihalifu cha M23. Mwandaaji ni Kizito Mpangala. Mimi naitwa Ananias Edgar. Disemba 8 mwaka 1978 katika ardhi ya Ibambi, Kongo. Alizaliwa mtoto wa kiume ya jina lake ni Mamadu Ndala. Mamadu akakuwa katika maadili ya Kiislamu, ukweli, bidii na haki ilikuwa ndio falsafa yake kubwa mpaka kuibukia jeshini. Akiwa huko alipanda cheo mpaka kuwa kanali wa jeshi na kisha kuendesha mapambano dhidi ya waasi wa M23. Januari 2 mwaka 2014. Kanali Mamadu aliuawa na waasi wa ADF kutoka Uganda kwa njama za wanajeshi wenzake. Waasi wakagonga cheers. Wazalendo tukahuzunika kumpoteza Patrice Lumumba wa pili nchini Kongo. Moto wa maandamano ukawaka nchini Kongo. Kutaka waliohusika kumuua kipenzi chao washughulikiwe. Novemba 18 mahakama ya kijeshi nchini humo ikamkuta Kanali Birocho Nzanzo kuhusika katika njama za mauaji akishirikiana na waasi. Akahukumiwa adhabu ya kifo. Duh, Kanali Mamadu alipenda michezo toka kiwa shuleni. Huko alikimbiza soka balaa. Ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa mwanasoka mkubwa zaidi duniani. Mpango wa Mungu ukakataa. Jeshini ukatiki. Unajua Mungu hakupi unachotaka, Anakupa unachostahili. Shule ya msingi alipiga huko Ibambi Wamba, kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadaye aliendelea na masomo katika taasisi ya Igloins mjini Isiro. Isiro ni mji mkuu wa jimbo la Wele Juu, wakati huo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipokuwa kitawaliwa na Ubeligiji. Mji wa Isiro ulikuwa ukiitwa Paulis. Ulipewa jina la Paulis kutokana na jina la mwanadiplomasia Albert Paulis wa Ubeligiji aliyekuwa akiishi nchini Kongo. Tarehe 6 Juni mwaka 1997, jamaa alijiunga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akilitumikia jeshi kwa nidhamu na uaminifu mkubwa. Akiwa jeshini alikuwa mtiifu na mvumilivu. Hakuwa ni mtu wa papara na tamaa za vyeo. Jamaa alipiga kwata za ukuruta mpaka basi yani. Cheo alikuja kukipata baada ya miaka 14 baadaye. Alipandishwa cheo hadi kuwa kanali wa jeshi. Mamadu alipata mafunzo maalum ya kijeshi yani ukomando, ikiwa ni sehemu ya mipango ya Mungu kumuandaa kwa ajili ya kuisambaratisha M23, waasi ambao walikuwa tishio nchini Kongo. Unaambiwa alifumua kichizi mpaka kukimbilia nchini Uganda kwa wenzao wa ADF Nalu, kabla ya kurudi tena mwaka 2017 na kuendelea kusumbua tena mpaka leo. Kanali Mamadu Ndala ukimuona huwezi mdhania kuwa ni mnyama kiwa vitani. Ana sura ya kipole, nadhani ilichangiwa hasa na imani yake ya Kiislamu kwa kumjua zaidi Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Baada ya kumaliza mafunzo ya ukomando, Kanali Mamadu alikabidhiwa kuongoza kikosi cha makomando 42 wenye mafunzo kama yake. Akiwemo Kanali Birocho Nzanzu ambaye ndiye aliyaratibu mauaji yake. Kikosi chake kilikuwa chenye mafunzo maalum ya kujibu mapigo kwa haraka katika jeshi la Kongo, na ndicho kilichokuwa kikisimamia operation ya tokomeza waasi wa M23. Waasi brother wasikie tu kwenye vyombo vya habari. Ni watu ambao huendesha mauaji ya kinyama sana, tena kwa watu wasiokuwa na hatia. Yale yanayoendelea Msumbiji ya waasi wa IS kuwakata watu vichwa huku wakishangilia ni mfano tosha kabisa ukatili wao. Ndipo Kanali Mamadu na platuni yake iliamua kuwateketeza kabisa nchini Kongo waasi wa M23. Kutokana na karama ya uongozi aliyokuwa nayo, aliwaongoza askari wake vizuri na kuwahimiza kuwa na nidhamu na uvumilivu. Kwani kazi ya jeshi sio ya familia bali ni ya nchi yote. Akatokea kupendwa zaidi jeshini hadi mtaani.
Wakazi wengi wa Goma walimpenda sana na kumchukulia kama kiongozi atakayefanikiwa kulitokomeza kabisa kundi la waasi wa M23. Na kweli dua zao zikatimia. Agosti mwaka 2013, Mamadou Ndala alipata maarufu mkubwa na kushangiliwa sana na wakazi wa Goma alipofanikiwa kuwasambaratisha waasi na kisha kuimarisha ulinzi kwa kuzingira mji wote. Kumbuka huo ulikuwa ni ushindi kwa jeshi la Kongo lililokuwa likidharaulika sana kuwa ni miongoni mwa majeshi dhaifu zaidi duniani kipindi hicho. Katika mahojiano yake na mwandishi wa habari wa Ubelgiji Colette Brekman, General James Kabarebe wa Rwanda alisema kwamba jeshi la Kongo ni dhaifu na halina uwezo kuwapanya. Ni dharau iliyoje. Lakini Kanali Mamadou alipindua meza kibabe na kuacha midomo wazi waliokuwa kiliponda jeshi lao. Kanali Mamadou Ndala alijizolea umaarufu mkubwa zaidi duniani. BBC, VOA, Al Jazeera vikaanza kumchapisha kama maji. Mapigano kati ya jeshi la Kongo likiongozwa na Mamadou Ndala dhidi ya waasi yalisababisha vifo vya wapiganaji zaidi ya 900 kwa mujibu wa taarifa kutoka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo inasema kuwa watu 200 waliuawa na majeruhi takribani 600 hivi. Huku waasi wa M23 ikipoteza wapiganaji 721 na zaidi ya wapiganaji 500 kutekwa na jeshi la Kongo. Kati ya hao wapiganaji 72 ni kutoka Rwanda na 28 Uganda. Kipindi chote cha mapigano Kanali Mamadou alikuwa ni mlinzi pia kwa wakazi wa maeneo ya mapigano. Na hili litokana na kuwa baadhi ya askari wasioaminifu kuwafanyia ukatili hasa wa kingono kwa raia wasio na hatia. Kipindi hicho askari wa MONUSCO walikuwa kilalamikiwa mara kadhaa kwa kufanya matukio hayo mpaka Kanali Mamadou Ndala alipoingilia kati na kutuliza hali hiyo. Kutokana na azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Ya kufanya operation ya kudhoofisha vikundi vyote vya waasi wenye silaha kali ilipaswa kuendelea licha kuisambaratisha M23. Hivyo Kanali Mamadou Ndala alitumwa kaskazini mwa jimbo la Kivu Kaskazini katika mji wa Beni ambapo ni ngome ya waasi wa ADF NALU kufanya uhalifu wao. Huko waasi hao walikuwa kiendesha matukio ya kikatili sana ikiwemo unyanyasaji wa kingono na utekaji wa raia wasiokuwa na hatia. Aliambatana na walinzi wawili na askari mmoja wa kike. Huko Beni walifikia kwenye hoteli ya Albertine. Na ilipofika asubuhi ya tarehe 12 Januari mwaka 2014, Kanali Mamadou Ndala akiwa na wasindikizaji wake waliondoka kwenye hoteli ya Albertine kuelekea Eringeti umbali wa kilomita 54 kutoka mjini Beni. Na baada ya umbali wa kilomita 10 kutoka Beni, katika kijiji cha Mazizi Roketi walishambuliwa kwa bomu wakiwa ndani ya konvoi yao. Kanali Mamadou Ndala na walinzi wake watatu pamoja na askari wa kike aliyeitwa Edith waliuawa papo hapo. Kifo chake kilikuwa pigo nchini Kongo. Yaliibuka maandamano mtaani na vilio jeshini. Wanajeshi wengi walilia kama watoto. Acha kabisa ndugu yangu. Kanali Mamadou alipoteza maisha na kuacha mke mmoja na watoto watatu na kuzikwa katika makaburi ya kambi ya Kokolo jijini Kinshasa na kutunukiwa cheo kingine cha heshima na kuwa brigedia jenerali akiwa kaburini. Raia wa Kongo walifuatilia kwa karibu jinsi kesi ya kuuawa kwake ilivyokuwa kiendeshwa. Watuhumiwa zaidi ya 20 walifunguliwa mashtaka kufuatia kifo chake, ikiwa ni pamoja na raia 8, maafisa wanne waandamizi wa jeshi la kidemokrasia ya Kongo, pamoja na walinzi wake wawili wa zamani. Mpaka kufikia hatua ya mwisho kesi hiyo, ni mtuhumiwa mmoja tu ndiye alishtakiwa moja kwa moja kwa jinai ya kuandaa shambulio hilo lililosababisha kifo cha Kanali Mamadou. Ni Kanali Birocho Nzanzu ambaye naye Novemba 18 mwaka huo huo alihukumiwa kunyongwa.
kifo cha kanali Mamadu Mustafa Ndala. Kilikuwa ushindi kwa waasi na pigo kwa wapenda amani nchini Kongo na duniani kote. Imetosha kwa leo. Mwandaji ni Kizito Mpangala. Mimi naitwa Ananias Edgar.